This garden should... Ah! Ndugu yangu. Magufuli. Ndugu yangu Atwoli. Si unapenda kunitembelea sana bwana. Ni mapenzi tu ya Watanzania na Wakenya. Sema His Excellency. His Excellent. His Excellency. His Excellency. Ecclesiastics. Exa? Najaribu kutengeneza hapa. Ndugu yangu, tuna tatizo la Kiingereza sisi wa Tanzania. Hakuna siku utakuja hapa na raha. Every time you come here ni shida. Ni matatizo ndugu yangu. Shida gani? Kiingereza kwetu ni tatizo. We know. Na nikapeleleza kwenye mitandao, nikauliza ni nani naweza muamini kunifundisha Kiingereza, nikaona wacha nifike kwa Atwoli. Manake ni mzee, tena ni babu, yes. Babu lao. Every time uko Magufuli ni baba lao. Every time uko na shida, mm. Kenya. Hakikisha unaona Atwoli. Eh. Yeah. Problem solved for everything. One advice vijana, nini politicians? And I'm not a politician. Lakini ninachouliza, yeah. Unajua wewe huwa uko na volume ya hali ya juu sana, ukapunguza watu watasikia Magufuli aelewi Kiingereza, Magufuli hii, Magufuli go, Magufuli come, Magufuli this way, Magufuli that way, Magufuli songa, Magufuli songoa. What I've never done in my life, wewe, I don't know how to whisper. I don't know how to whisper. Let us be honest. Sasa unapopayuka itakuwa ni mambo ya mutambuka kwamba Magufuli unataka aje Magufuli? Nimekuja kwa kuomba. Ehe. Naomba kwa unyenyekevu kama rais mtanashati wa Tanzania. Kuna jina wanawacha. Nikifika wa Kenya naniita John Alcohol alimaarufu Magufuli pombe. Wapo wengine wa kejeli wanasema kwamba John Muzinga Magufuli. Wachana na Wakenya. Wengine wakasema ni John Konyagi Magufuli. Wakenya ni wabaya sana. So umeona Uhuru wewe bado uko Twitter. Naona Uhuru ametoka Twitter. Twitter? Mimi bado niko Twitter. Kubanduka si rahisi. Wewe Mtanzania kikutuhusu Twitter. Kwa nini rais yoni anajibandua mwenyewe kutoka kwa Twitter? Wewe ungekuwa wewe mtu akikutuhusu Mtanzania kwa Twitter utafanya nini? Yupo mwingine aliniambia sharp. Nikaona amenitusi vibaya sana. Huko kuna mvua nyingi sana huko, manyunyu tu. Eh? Acha hii ni mvua kidogo hii. Ninamwambia tu maneno, usiwe mfisadi, ananiambia sharp. Sasa nikaona amenitusi sana na sharp kwetu ni kama nadhani ni fisi. Sharp. Kwa hivyo naomba tu nitafutie mwalimu mzuri. Eh. Anisomeshe. Oh, unataka kujua kizungu. Kiingereza. Kiingereza. Huko na pesa. Unafahamu sasa tunaenda kwenye inauguration ya huyu Biden. Alishinda kama mie. Wewe ulishinda kweli. Sasa kwenda huko kuongea itakuwa ni jambo la kuudhisha mno. Lakini Magufuli ulishinda kweli. Sitaambia mtu. Unajua nilishinda vizuri. Tena kukuwa na ulagai wowote. Sawa. Tume ya uchaguzi ilinipitisha kwa sababu mimi nilishinda ukweli. So we don't have a kind of president. Unajua Watanzania waliambiwa wachague kati ya pombe na Tundu. Wewe unaweza ukaingia kwa Tundu. Tundu halina stima. Tundu hakuna mazuri. Utaingia kwa Tundu kufanya nini? Wewe unishinda kwa sababu ya jina pombe. Pombe utalewa. Hakuna mtu atachagua Tundu awaje pombe. Kwenye Tundu uende ukapata kuna nyoka. So unataka ni tuition ya English. Ya Kiingereza. English. Uko na pesa ngapi? Hela zipo, niko na milioni kama 60. Lakini kwa deposit. Milioni ya Tanzania sio ni 2000 ya Kenya. Deposit iko wapi? Deposit niko nayo. Niko na 2000. Hizo ni hela za macho. 2000 ya Tanzania. Hizi ni za macho. Kumbe pia unajua ya macho. Ni deposit. Unajua ya macho. Usipayuke. Ni deposit. Lakini hii ni kidogo sana Magufuli. This is very little. Sasa tutafanyaje? Hela zitakuja, nitaenda kule kwa katibu wa hela kule Tanzania, zitatumwa kwa simu. Sawa, kulingana na ile pesa ambayo umenipea ya kufunzwa English. Wacha nikuitie mwalimu wa tuition. Si wewe. Hapana. Umetoa pesa kidogo. Wacha nikuitie mwalimu. Mwalimu wa tuition. Mm. Unajua tu kwa kule yangu hapa. Kuna UN nikienda kwa tatizo. Mm. Waititu. Uko kwa nyumba. Kuja hapa iko kazi ya tuition ya English.
Kuja kuja, mbio very quickly. Tuko na mwalimu wa English anaitwa Waititu, amesomea Punjab. Okule India. Kuja bwana. Atakufunza English hapa. Atakuwa ananiita shenzi, atakuwa ananiita mshenzi. Hapana, hapana. Shenzi si English. Wewe. Habari yangu bwana. Habari, huyu ni nani? Na ulia. Magufuli. Waje nikuambie, unajua you know as you can see I am very mad. Yes. Mad, oh, you are very mad. You know niko na matope. Oh, una matope. Oh, habari. Yeah. I am very mad. Yes. Nani shinda kura? Mimi nilishinda uchaguzi. Na kuna safari nyingi za nje ambazo zinanisubiri. Kwenda kwa inauguration ya huyu Biden. Kwenda kwa conference za UN. Na kule hakuna Kiswahili. Sasa hata mimi nilishinda lakini siku hizi nashinda ije. Unajua mtu akishinda huku anaambiwa namna gani? Huku mtu akishinda anaambiwa condolences. Oh, my condolences. Well, na nacho kiingereza wiki. Ngoja kwanza atakona pesa gapi? Congratulations. Akona pesa gapi? Akona pesa gapi ya kuvuzwa? Ah, amenipea kitu kidogo. Si mimi ndio nimekuitia kasa Waititu. No, akona pesa. Unajua tunaongelea pika na uzikilia. Amenipea 40 million. Pote ya huku. Era za Tanzania. Ya Tanzania. Tanzania shilingi. Ni gapi? Wewe ongeza bilioni 5 ya mafuta. Unajua nimetoka bali. Hamna tatizo. Hiyo utaongeza yote 9. Hebu mfunze kiingereza. Nifundishe kiingereza. Sawa, sasa si yuko. Wewe mwanzo ulisomea wapi? Mimi ni mtu nimesoma bwana. Mimi ni mtu nimesoma kabisa. Na Kizungu acha nikwambie, Kizungu ndio umeamua kusoma. Yes. Hautaki ingine hata kama nikikuyu tuone vile kutaenda. Naomba nikifika kwenye mfano kama nimeenda kule kwa UN. Nikifika nasikia rais wa kwenu unasema dingiri ehe dingiri ukienda UN meetings huwa una float na float nasikia anasema dingiri Magufuli wewe protokali kwanza Kizungu wewe huwezi jua hii maneno lazima niku hapa sasa lesson number 1 lesson number 1 mimi nitakufunza vile utaenda huko kukaa ehe so tunasoma mambo ya ka naam ka Ka. Sasa wewe usijali hii Kizungu litakuvuza na Kiswahili ndio uelewe. Si, kuna kaa la moto. Hey. Kuna kaa mnyama wa baharini. Hey. Kuna kaa keti. Sasa ni kaa gari. Na hii kaa yako unaandika ni kaa gari. Wewe acha na mambo mingi. Sasa wewe sikia. Wewe sikia. Tumekuja Kenya. Sasa naomba. Go on with the lessons. Naomba kwa unyenyekevu. Haya tuendelee. Well, you know you are talking with the best teacher. Mtu ambaye na nimevuzana sana. Tena wewe ni wakati wa corona yeye anafanyia. Mimi hiyo ndio kazi, hiyo ndio side hustle yangu. Hujabi ulikuwa lecturer. Yes, vibaya sana. Continue. Haya, sasa kaa unaweza tumia kitu ya kwanza kaa ni gari. Sasa ukienda kuwa mahali unaenda hivi, uambie mtu akuletee gari unamwambia bring me my car. Sasa hii kaa ni gari. Oh, mbulingi. Kama tuseme ile bulingi zile unavaa bulingi. Sasa wewe sasa huu kali huu. Kwani mayaka wewe unaona zile speaking kuhusiana hiyo maneno yako? Wewe goja kwanza. Kaa ni gari. Wewe ukigari yoyote unajua ni kaa. Gari yote ni kaa. Hiyo tunasoma basics. Kwa basics. Basics ya kimsingi, basically kimsingi. Hiyo sasa. Haya. Sasa kaa kwa mfano unaanza tumia mahali nyingine. Kwa mfano ukiweza kuwa umekasirishwa na mtu. Unaweza mwambia sio. Kwanza hiyo. Nikikasirika. Kuna siku nimekasirishwa sana na watu wa upinzani. Nikawaambia I'm very stupid at you. Very stupid. Hapo sasa ndio ulikosea. Wewe mtu akikukasirisha unaweza tumia hii kaa umwambie si ukae. Yes, teach him. Sasa unamwambia si ukae. Unaona? Yes, hiyo hivyo ndio unaenda sana mbona. Mimi nasema wanacheka tu. I'm very stupid, wanacheka. Alafu ugeza aende upatane na msichana mrembo. Msichana mrembo. Hapo sasa. Utake kumuita. Utake kumuita, utamwambia kaile tu, come here. Ka?
kairetu kamu hii. Hiyo ni mambo ya ka. Oh ile ka. Eh hii ni ka bado hii. Oh kairetu. Eh kairetu. Namfunza Kikuyu ama English. Silikuwa tijoni ya English. Ni kizungu. Unajua ni ile kizungu yatatumia huko. Wewe ndinyu kwa hako sawa nimenyaa. Hako sawa. Hapo hapo nilikuwa nimekosea kidogo. Kairetu. Eh unaweza mwambie kairetu. Haya, ukiweza kuwa umesituka. Eh. Unaona ugo umesituka? Wewe usijali juu ya timabu na nini na nini. Wewe sema tu kai. Da? Kai. Kai. Sasa hii ka unaongeza hii mwisho. Sasa oh. Kwa kai. No, oh. Unazituka na brother kai. Eh. Usijali. Sasa wacha. Kwa hiyo Kiingereza yote ni ka. Ka. Kai. Eh. Kai. Sasa wacha nikutue. Wacha nikutue alafu useme hiyo kai. Ma. Kai. Ivo, hiyo maweza. Ukienda huko wakuzutue na kidada. When is English? When is English? When is English? Na huyu anasema yes, hey. Yes ni kusema nini? Eh, hey. Yes hiyo ni kama kushangilia. Yes, sasa yes. Oh yes. Sasa zikiwa yes. Mingi ndio zinaweka. Yes. Unajua kitu ikiwa mingi kama hii kaa ikiwa mingi unaongeza yes. Sasa kusherekea hiyo yes zikiwa mingi ndio unaongeza yes huko mwisho. Oh, kama vile yes. Yes, yes, yes. Ndugu zangu, kulingana na pesa umelipa. Nikifika kule kwenye UN, nikifika kwenye baraza la UN, umoja wa kimataifa, nikifika ninashangilia, nasema Tanzania, Tanzania CCM, we winnie, Tanzania CCM, ka yes. Wewe utakuwa wewe mtu mbele pia. Wewe ni mtu huko mbele kabisa. Yes. Haya, sasa Zaza ni mzuri kweli. Yes. Ni ile kichara wewe. Ni mtu words with the demonstrations. Yes. Ni mtu amesoma vibaya sana. Kuna hiki kitabu kizuri sana huwa kinaitwa any Psycho. Sema hiyo. Amesema. Amesema. Mwalimu hicho kitabu kile any psycho. Any psychopedia. Any psycho. Hicho kinaandikwaje? Zile spelling zake niambie. Any psychopedia. Hiyo hapo ndio pesa yako imeishia. Wewe jua kuisema tu kuandika nitakufunza ukiongeza pesa. Eh, unajua hiyo sasa. Na ni kama kuna tatizo hapa. Kulingana na pesa yenye umelipa. Oh, aiwe encyclopedia wewe. Oh, hata spelling za any encyclopedia hizo zikatoka. Aiwe haikuagi hivyo. Haikuagi hivyo. Unajua hata hii kazi ni kazi gumu. Ni kazi unajua ni kazi tumeifanya sana. Nina swali nataka niulize. Uliza. Filigisi ya mtu. Yaani kule kwenye viungo vya mwili. Filigisi uitwaje kwa Kiingereza? Hiyo inaitwa feeling. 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 Sasa feeling ndio huko. Filigisi ni kiungo gani? Sini gizzard ya mtu. Unapoingia kwenye maini utapata mtu akona gizzard. Filigisi ni esophagus, ndio? Si gizzard. Na Kikuyu inaitwa filigi. Of. Nikitu tumezoea. Nisaidia kuandika gizzard. Sinaitwa gizzard kwa Kiingereza, filigisi kwa Kiswahili. Sasa nilikuwa nataka kuandika gizzard naandika lizard. Mwalimu ananiwekea makasi. Sasa hiyo ni kuelezea na wewe. Lakini zake ni zipi? Hiyo sasa ukiongeza pesa. Kitu ya kwanza gizzard ni imondo. Imondo ya kuku ya Waluya. Yote tisa. Na hiyo ukitaka ufunze. Kumi. Ilete hapa tuione kwanza. Ndugu zangu. Tufanye practical. Yote tisa. Ninashukuru mno. Nishaandika notisi. Zinaitwa notisi ama ni. Umeshika. Nimeshika. Utaka wakati unaenda mikutano na Uhuru. English was float. Sita float. Huku. Unajua yeye usema follow. All protocol hiyo kuja lesson 2 nasema hiyo kuja lesson nikifika nitakuwa nasema hivi hiyo 40 million hiyo yako imeishia hapo. Sasa wewe enda ujipage alafu utujue nini. Waje ni practice alafu masuti waje bwana. Unajua Uhuru ni mtu wa majati. Sasa ongea na Uhuru akuonyeshe mahali majati. Waje nifanye nitakuwa nikifika kwa brother nasema address now. A distinguish. Distinguish. Guess it. Why extinguish at then? Aprokoto. Aprokoto. Iyo ni Nigeria. And my follow leaders. Iyo ni Nigeria. Iyo ukitaka pia Nigeria nitakufuza.
Hiyo hiyo zikuwa na problem. Wewe sasa hakuna kitu umeshika hapa. Bila anasemanga rudi kwa shule uitisha your school fees, shika tu pesa yako. Hakuna kitu umeshika hapa. Nashukuru lakini nimepata kidogo. Ninachotaka ni mwalimu aniambie. Lakini hiyo mambo ya tumbo kubwa kwa Kiingereza zinaitwaje, maana yake uko na kitumbo? Uko na kitumbo, mimi niko na katumbo. Kwa Kiingereza inaitwaje? Hiyo inaitwa matumbo. Ni matumbo tu. Matumbo. Inaweza kuwa matumbo. Wewe usijali na hiyo. Wewe shughulika. Wewe shughulika na mambo mengine. Yes, wewe. Nyinyi. Japokuwa mmenisomesha. Sasa unajua wewe vote milioni yako imeogelea, lakini ni sawa. Una upungufu wa akili. Sijui ni kwa kwako hapa. Wewe tutaonana siku nyingine. Tutaonana baadaye. Nirudi. Niende niongee na mke wangu Janeti. Amenimisi mno. Amenimisi mno. Hapa Kenya utabaki na bodyguard. Nikifika nitamwambiaje? Nikifika mke wangu nitamwambiaje? Hebu muambie. Utamwambia hiyo nilikufuza kairetu. Kairetu. I missed you. Na nikwenda kumshangilia amesema nikamwambie. Yeah. Kai. Sasa zikuwa mimi useme yes. Ah, nashukuru mno. Sawa sawa. Wewe. Lakini wewe unachoma. Bana unajua huyo. Huyo ana problem. Wewe lazima ujifunze. Kama unataka nikuitie job za English, lazima ujifunze Kiswahili. Mimi najua, mimi ni mtu nimekuwa sijachoma, wewe umeona nimechoma. Sijamfunza mambo ya fire. Wewe si governor, una kazi. Unajua hiyo ni side hustle. Ni zaidi lazima tuzomeshe familia. Nunua dictionary ujifunze. Wewe usijali, wewe akikuja tena mwambie lesson 2 anatoa 70 million. Sawa sawa. Na muweke gari mavuta, unajua Range Rover yangu haina nini. Wewe nitakusukumia kitu kwa M-Pesa. Sawa sawa. Hakuna problem. Na utafute dictionary. Nitatafuta, hiyo hakuna. Zinaona siku hizi hadi nimejua kuandika.